Menda kupeleka kwa kibanda, ukule maragwe, unyambe pui pui madui wanuse. Jameni tafadhali. Kanze, nasikia kwa na news. Hebu tupe habari. Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya madaraka atakuwa na mgeni rasmi. Oh, na atakuja lini? Ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35. What did you just say? Ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35. Unye. Mbona yeah? Kanza anatudanganya mchana hivi? Kwani kuna shida gani? Anasema ule mgeni wako atakuja tarehe 35. Ai. Ai, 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 ai. Chaman, unaona hii tarehe kiwa sawa kweli? Hapana, hapana, hapana. No, no. Ndio uhunye. Yeah? Nimekuandalia performance moto sana. Uko tayari kuiona? Niko tayari. Performance yenyewe na Djshiti ataperform ile ngoma yake ya Java. Unaijua? Mimi sijui. Sawa, ndio hii hapa nakuwekea usikie. Sitakupeleka Java. Kama sauti sio. Mimi ndakupeleka kwa kibanda, ukule maragwe, unyambe pui pui madui wanuse. Jameni tafadhali. Kwa hivyo unasema Djshiti akam through? Hamna shida. Sawa, acha nimchapia akam. Hello? Hello. Unajua kesho ni holiday? Na sijui kama unajua. Bwana, hii ni wakati ya Christmas. Zii, si Christmas, ni Madaraka Day. Usicheke, uhunye amesema uperform, then ndapo kitu kidogo. Si perform ingi na chini ya 7 million, na chukuanga 7 million kuendelea. Kwe Shiti, kwa serious, mili jote chukua 5 million. 5 million ni wanapatia wasanii ambao anaanza kama Diamond, Sauti Sol, Likiba, Otile Brown. Sawa kama uwezi. Wacha niongee na unye tena nimwambie. Ni wivu uko nayo. Unye? Eh. Shiti anataka 7 million ndio performance kwa Madaraka. Ashindwe na mu. Shetani mshenzi.